must provide. We must now be ready to say, wacha mzee sasa achukue kiti, atuonyeshe njia, na sisi tutafuata nyuma yake. Hapo mbele ikiwa sawa, hata yeye akiondoka sisi tukiingia tutakuwa sawa sawa, si ndio? Lakini hatuwezi entrust our country kwa watu ambao kiangalia nia yao haieleweki. Tunajua sisi tuko safe in the hands of Baba.